Campus ni rahisi, ni venye watu wakuangi serious. Uko na unit 6, mizi watu wanapata ngaje supplementary na retakes. Na uko na sehemu nzima ya kusoma. Uko na notes za mode, uko na PDF, uko na handout, uko na simu, hata uneza research. Shida zingine ni kujitakia. A few moments later. I can't still fucking believe this. This is my fucking fourth time I'm doing this fucking paper. Na naonesho maze na kuja time ya tano maze. I'm the master's student. I'm just an undergraduate, man. Please, man. I'm fucking dropping out of school. I don't need this anymore. I'm dropping out of school. Fuck school. I never go and sell tomatoes in Gilroy. Fuck school.